Zumai. Mambo mrembo. Stumai, mambo. Poa. Ama kweli shule zinajua kulea kuliko mitaa. Mtoto mrembo. Nina haraka Bobby. Na kama hii ni kuhusu ngonjera zako za kila siku, hakuna kitakachobadilika. Ah, Tuma. Kwa nini unalibania kukila kitumbua kilichokwisha iva? Nipe nafasi kwenye moyo wako, niweze kukuonyesha makeke yangu. Na miaka 30 jira je? Uogopi? Mi bado mwanafunzi, embu niache nimalize masomo yangu. Miaka 30 jira ni kwa wapumbavu wasioweza kutunza siri. Na kuahidi kitu kimoja. Kama ukinipa, basi nitakuwa mkimya mpaka pale utakapomaliza shule. Wewe ni mwanaume mjinga, usiyekuwa na sifa hata za kuitwa mume wa mtu. Unawezaje kutaka kumsaliti mkeo tena kwa binti mdogo kama mimi? Na huko kabisa ukijua kuwa mimi ni mali ya serikali. Sasa masuala mke yanaingiaje hapa? Alafu kingine, wewe mbona tayari ushakomaa? Kwa nini nisubiri hivi wakati naweza kulila na chumvi? Usinifanyie hivyo bwana. Paka mwenye malengo hawezi mla panya mwenye mimba. Na usinifuatilie tena. Sumai. Sumai. Takupata tu. Ulipaswa kurudi hapa muda gani? Tuisheni gani hiyo masaa 10? Mwalimu aliyekuja kutufundisha leo alichelewa mama. Njia unayopita leo mimi ndio nililaza nyasi zake miaka 45 iliyopita. Hivyo usijifanye mwelevu wa kukalili sanaa ya uongo. Sikudanganyi mama. Ninachosema ni cha kweli. Situmai binti yangu. Umebakiza mwaka mmoja tu uhitimu kidato cha 4. Sasa itumie vema likizo yako. Usije ukalia kilio cha miezi 9. Lini cha mimi japo kidogo. Mimi ni mkubwa, naweza kungamua mambo. Na istoshe, najua kiza na mwanga. Kila siku mpya kwako ni ngeni mwanangu. Hakuna unachokijua zaidi ya hayo magazi juto na science scheme. Zingatia haya ninayokuambia. Usije ukadanganyika na vijana wa huko mitaani. Maana maumbile yako tayari yameshaanza kuwavutia. Mama. Hebu nenda nani ukaniletee kitabu changu cha Isa. Wana kikundi muda sio mrefu wanafika. Na chakula je? Maharage haya yako tayari, mchika ugali. Mchele tutapika usiku. Hivi, jana yule mwalimu aliyofundisha tuition ulimuelewa? Shoga yangu, hata sijamuelewa. Na kuzingatia yule mwalimu hata simpendi. Hello baby. Uko wapi kwanza? Kweli? Haya, nitakuja baadaye. Kwa sasa hivi niko na rafiki yangu tunajisomea. Haya, nakupenda pia. Wewe kula wewe. Hii si iPhone. Umepata wapi simu ya gharama kiasi hiki? Amenunulia mpenzi wangu. Wewe una mpenzi? Wewe kiziwi. Si umesikia nikiongelea kwenye simu hapa? Anaitwa Swedi. Anafanya kazi kwenye kiwanda cha mikate. Na wiki ijayo amesema ananipeleka Zanzibar. Na shule je? Maana wiki ijayo tunafungua ujue. Si nitatega wiki moja. Alafu acha ushamba wewe. Sisi tunasoma hili tuje tupate hela.
Sasa shule ya nini kama ila napata sasa hivi? Mimi natafuta cheti tu. Wekoa wewe. Kuna mimba zisizotarajiwa. Usije ukaribu masomo yako. Shauri yako, mimi ndo nakwambia. Shika simu lako. Ukija birthday yangu, naomba uandae 5000 kukata keki na kijoa cha sali cha shilingi 7000. Kwa hiyo jiandae shosti. Haya, usijali kule wenyewe mtu wa shaka. Kweli wenzangu wamezaa, mimi nimeambulia kovu la uzazi tu. Mtoto una akili hata kidogo. Yaani mimi naangaika kutafuta pesa ya kukununulia uniform na kukustina na viatu vyako vilivyotoboka, wewe unataka pesa kwenda kununua kijola. Wewe kijola cha nini situmai? Ni sherehe ya siku ya kuzaliwa rafiki yangu. Kola wewe. Nikukataze mara ngapi urafiki nao makahaba wawili wanaoishi kwenye boma la urithi? Kwa nini unajifanya mfu wewe usiyesikia wala kuona? Si nilikukataza wewe? Lakini mbona rafiki wao uniathiri chochote? Isitoshe kwao pekee ndo napata nafasi ya kujisomea vitabu. Mimi hujanulia hata kimoja mama. Haya, likizo hii library zimefungwa. Ulitaka nikajisomee wapi? Koma wewe kunipandishia sauti. Usinipandishe joto langu la kifafa hapa. Kwani una marafiki wengine wewe? Tusikilizane. Mimi sina pesa ya mchezo. Naangaika hapa nipate mahitaji yako ya shule pindi itakapofunguliwa. Usinipandishe wenda wazimu wewe. Tatizo lako umepoza kama udenda wa kichaa wewe. Changamka. Sasa kama mama amekataa, ningefanyeje? Ningelipata chaguo la pili kama baba angekuwepo. Lakini ndio hivyo tena. Leone, wewe ukoje? Sasa mababa wote waliodia mitaani hapa bado wanatiatia huruma hapa. Tafuta danga kama mimi, maisha yako yawe murua. Mimi naogopa kola. Nimekula kondoo mzima. Yaani nibakize miguu. Kwa hiyo unataka kusema nini labda? Bado mwaka mmoja tu tumalize kidato cha 4. Nije nibebe mimba sasa hivi. Nitakuwa mgeni wa nani na hali ya nyumbani kwetu ilivyo? Mimba nayo ni kitu cha kuogopa. Wewe ukoje? Kaza mwamwa. Sasa ukipata mimba si unaitoa tu? Alafu kwani kumwamna? Mimi naogopa bwana. Endelea kuwa mwoga hivyo hivyo. Tuone kama utakula mema saa 6 zako. Bobi, mimi nimekubali ombi lako. Ila naomba uniahidi kitu. Chochote utakacho malikia wangu. Naomba uniahidi utanihudumia na kunipa matunzo. Stumai. Mbona sasa unamfundisha Kambale kuchezea tope? Mimi na uwezo uchafu tu. Yaani cha kufanya hapo ni kabizi tu ilo bwawa. Sawa, naomba iwe siri, sitaki marafiki zako kabisa wajue. Kuhusu hilo, usiwe na wasiwasi kabisa. Sema kingine. Vipi kuhusu mkeo? Achana naye huyo. Unajua yule ni kama mateka tu kwangu. Hawezi kufurukuta. Na mimi nakupenda sana wewe kuliko yeye. Nilimuoa tu kwa bahati mbaya. Sawa, ila nina shida. Pesa sio? Ah, nyingine nitakupatia kabla hujaondoka. Sawa, nitashukuru. Angalia. Hilo ni dogo sana kati ambayo unaweza kukufanyia. Wacha msingi kwa sasa, jiandae tu. Shule zitakapofunguliwa, nitakulipia bodaboda kila siku ikufuate nyumbani na kukupeleka shuleni. Na pia nitakuwekea oda ya chipsi mayai kwa Wapemba. Asante, shukrani sana mpenzi. Sawa, acha mimi niende. Nitakuja kesho sana ni mchana. Sawa. Sitaki tukutane tena kama zamani.
Shika hii. Kuna line yangu mpya ya Yas. Kwanza sasa utakuwa unaitumia wewe. Na pia kwenye Mix by Yas kuna shilingi 6800. Utaenda kuitoa, namba ya siri ni 1231. Asante sana. Sikutegemea kama ungenipa zawadi. Poa. Yaani wewe nakuita mda wote wewe unisikii? Alafu isitoshe, mkaa umeisha kwenye maharage. Unashindwa kuweka mkaa ili maharage yafubae? Samahani mama, nilikuwa sijakusikia. Hujanisikia, una mawazo gani wewe mtoto mdogo? Subiri. Chukua haya mahindi, nenda kasage. Alafu wewe kurudi hapa, mimi nataka kutoka. Mama, ndiko leo nikajisomea kwa rafiki yangu. Subiri. Si umeenda asubuhi wewe kusoma? Ina maana siku hizi mnaenda mara tatu. Asubuhi, mchana, jioni. Chukua baadhi haya, nenda kasage ukirudi utaenda. Basi. Wenae, mwendo kumekaa saa yote hayo. Samani shoga yangu, kuna vitu nilikuwa namalizia nyumbani. Amka basi twende. Vipi baby? Mbona ghafla kaacha kujibu meseji zangu? Meseji zako nimeziona. Sasa mama ameniambia niende kwanza mashineni nikasage. Sasa vipi kuhusu na kile ambacho nimekuomba? Na wai Bobby, maana mama amesema baadaye anatakiwa aende kwenye Isa. Sikiliza mpenzi wangu. Tukienda geto kule, hatuchukui hata dakika mbili. Haraka tukisha unaondoka na unaendelea na shughuli zako. Bobi, mimi na haraka. Afu mama atakuja kunifokea mimi. Na hichi chakula ndio tutakula usiku. Safanya hivi. Shika hii hapa. Muombe rafiki yako. Mwambie akupelekea mahindi akasage. Sawa? Akishasaga, wewe muda huo ambao yeye anasaga, mimi naleta kwa tushamaliza kule. Basi anguje nikaongea. Shugangu, basi kansalia kusaga ya mahindi. Haina shida rafiki yangu. Basi kutoka huko naomba nipige simu. Sawa. Thank you.
Halo. Vipi? Naelekea mashineni. Napeleka mahindi mashineni. Niko mtaa huu hapa wa Mzee Chande hapa. Unakuja? Kwa nini kusubiri? Sawa. Sawa. Ebu kicho bwana wewe uwezi nini ebu toa shati bwana hilo sisi tumekuja kufanya nini hapa bwana watu wengine bwana wadogo mimi ndo mara ya kwanza ebu kwanza kitu gani kila mtu ana mara ya kwanza yake mpenzi wangu tulia basi sasa umekuja kufanya nini ebu rudi rudi ebu kaa hapa toa t-shirt wewe ebu kaa kwenye kona kuna utoki huko. Mbona tena kukuta na? Nalikea mashineni napeleka mahindi. Hawa saga mahindi ya kwenu? Mahindi ni Hans Tumai, kaomba ni msindikize mashineni. Haka? Hans Tumai mwenye ngonjwa? Hapa anakapata zalula, miniomba tu. Hasa kama yeye kapata zalula kwa nina sanileza tandu uye, amsaidie kumpeleka vitu vyake mashineni? Lakini se miniomba tu lakini. Sikiliza nikwambie hivyo. Mimi mwenye hapo ujue ni mdalefu hivyo. Ndalefu mwenye nataka vitu hivyo. Nataka leo tuanze tu guest kidogo na mimi ukampe vitu. Ushanielewa? Jamani mimi lakini. Si nimekuambia nimeagizwa. Najua kali lote ile unataka kunipeleka mimi guest. Aka. Hao ya kusema jua kali. Kwa nini mimi natafuta katika kivuli? Mimi mwenyewe tu hivyo niona hapa mimi nahangaika katika jua kali kuja kuzingatia wewe. Ushanielewa? Hao na maungo yangu yote mimi nahangaika katika jua kali mimi nishapata nikichopata chochote na kuja kukupa wewe. Hao yeye wasema yeye jua kali. Mi mara ngapi uko nahangaika kutafuta hizo pesa kuja kukuhonga wewe mi iPhone yoye nakupa kwa nini iPhone mimi sintaki hiyo na kisha kwenye lili kiwa ndala mikate ile mimi nafanya kazi kwa ajili yako. Hamvi pimbo la mimi siseme hivyo mama. Wewe nkaya walia tu mimi sinataka nini sin chips siji kitu gani mimi pesa zote nakupa wewe. Hao yeye vipi mbona kuja kunstili kidogo hapa mbona unaanza kusema tena jua kali. Hatu wenzetu bwana. Basi ngoja nichukue. Hala nini lo? Hala nini zaonda na lo hili ghost haya kule kuna mashine? Sasa nitaachaje hapa? Hatu watu wapigia simu mwenye badai wan hatu nse tu bwana mama mimi hivi. Hatu watu wapigia simu mwenye hajachukua acha na lona ya acha.
nisikie vibaya Mombi. Angalia mpenzi wangu. Kila mtu siku yake ya kwanza aliumia hivyo hivyo. Na wewe ni mtoto wa kike. Na hapa ndo umeshakuwa mwanamke rasmi. Huwezi kuwa mwanamke bila kupata maumivu. Naomba niende nyumbani. Ni kwamba wewe hakuna haja yoyote ya kulia na kuona kama umekosea. Hizi ni hatua tu za ukuaji ambazo mwanamke yoyote ule lazima atapitia. Na nikutoe wasiwasi. Usije ukafikiri kwamba baada ya siku ya leo mimi nitakuacha. Sitokuacha hata kidogo. Unajua nilishaweka ahadi kwa mama yangu. Kwamba mwanamke ambaye nitamkuta akiwa mpya, huyo ndiye ambaye nitakayemuoa. Mimi sio kama vijana wengine wachezeaji huko. Angalia. Ukienda nyumbani, usimwambie mtu yoyote yule hiki ambacho kimetokea hapa. Naomba ibaki kuwa siri kati yako wewe na mimi. Umenielewa? Sawa. Sawa. Sawa, mimi naomba tuende nyumbani, naumia sana. Sikia maumivu. Utaweza kweli kutembea? Nitajitahidi hivyo hivyo. Sawa. Vipi hizi damu kwenye mashuka sasa? Kwa nini usiende kufua kwanza? Bobby, kwa sasa siko sawa. Hata kesho nayo ni siku. Sawa. Ukifika nyumbani nawa na ujikande kidogo. Sawa. Sawa, mambo tu kwanza niende, siko sawa. Chukua nguo zako. Au tufanye kidogo sasa hivi haito umu. Nimekutuma tangu saa 8 ya mchana ukasage mahindi. Unanirudia sasa hivi saa 3 kasoro. Ulikuwa wapi? Ongea na mimi vizuri. Unga uko wapi? Una mdomo eh? Mdomo wa kunijibu jeuri unao. Lakini ukoongea ninachokutuma una. Unga uko wapi? Kwa nini unataka kunichezea akili yangu? Eh? Kwa nini unataka kucheza na akili yangu? Kwa nini unakuwa jeuri? Kwa kweli mimi babako hayupo ndo unanionea. Naomba unga nipike ugali mtoto wangu. Unaweza na njaa mimi. Unaweza na njaa wewe. Eh? Unga umeweka. Umeweka wapi unga? Haya nijibu. Nijibu. Utaki kujibu. Haya malisele. Unijibu vizuri stumani. Ah, nyanyuka. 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 Eh, kimuni eh. Kila ninachokwambia mimi unanijibu wewe. Eh? Unaweka wapi unga? Unga umeweka. Utaki kuongea. Utaki kunijibu. Sasa tuende ndani tuendeleza vizuri. Mama! Njoo. Shoga yangu umenifanyia nini? Wewe mwenyewe ndio umenishoshi niende kwa mwanaume. Na ukoniambia kabisa unga unapeleka nyumbani. Mimi nimerudi usiku naambulia kipigo kwa mama. Kwa hiyo unifanyia nini sasa hivi? Stomai rafiki yangu. Yaani hata kichotokea mwenyewe sielewi ni nini. Kwa sababu ulivunikabidhi ule mzigo tu nipeke kwa mama. Nikapigiwa simu ya ghafla mjomba kawa ananiita. Kwa hiyo nikashindwa kujigawa, naomba unisamehe rafiki yangu. Nisamehe sana mimi sikuzamilia hivyo. Lakini vipi? Ulikokwenda? Maokoto umeyapata? Hata sinyazi ukuweze. Nimepata. Hapa mjini shoga yangu, unatakua uchangamke. Iga mfano wangu mimi kola. Mwanzo namiliki iPhone, bwanangu nikimpiga simu nikifanya haa, vitu navipata. Na kuambia sina nachokikosa. Sasa wewe nakushangaa, unabweteka, umezubaa, unajifanya simu mwanafunzi, sijui uko shule, unaogopa. Dada, mjini usipochangamka, hauchangamshwi. Inabidi uanze kujichangamsha mwenyewe, mengine yanafuata. Si unaona sasa jana umepata hela?
shoga yangu ni wewe acha. Jana alionikuta najua mimi. Bana, hayo tufanye ameisha rafiki yangu. Mimi nishakwambia naomba tu unisamee. Mimi ndo nimekosea lakini mwenye nilipata dharura ghafla. Hata usijali, kwa hiyo wenyewe ndo washaka, sawa? Basi poa. Hapa ndipo kuna simu kuna ileke. Unaelekea wapi tena? Mjini hapa. Haya. Dada huyu jamani, hatulii kwao. Kuta kwenye nyumba ya watu. Hata mama yake anapataga kazi. Shwari. Poa. Tambia. Poa, unaenda? Naelekea dukani mara moja. Kuna kitu naenda kufuata. Dukani hapo. Mm-hmm. Sawa. Samahani lakini. Bila samahani. Sijui baadaye utakuwa una muda kidogo hivi tunaweza tukaonana, kuna vitu nahitaji tuzungumze. Unasema baadaye. Mimi muda nao hata sasa hivi. Hata sasa hivi? Hata sasa hivi mimi muda ninao kwa sababu hata kudukani kitu ambacho naenda kuchukua kinaweza kusubirika tu. Sawa. Sasa, unajua bado mwanafunzi eh? Na nilikuwa nataka utafute kinafasi hivi, kuna kitu kidogo nataka nikwambie. Shemeji, tuongee au wewe unataka? Umenielewa? Wewe sema tu una shilingi ngapi? Mimi hata sasa hivi fresh. Unamaanisha? Eh. Kwa nikikupa tu hela? Ah. Faster tu. Umenielewa lakini? Mimi nimekuelewa vizuri. Wapa takuwa na shilingi 5000 yako. Na lala mpaka kesho. 5000 na lala? Nikikupa 6000 je? Ukinipa 6000 nitalala. Alafu nitaondoka mchana nyumbani. Kama ni hivyo basi sawa. Sasa unajua kutokana na jinsi ulivyo. Wacha mimi nitangulie. Alafu wewe nifuate nyuma mdogo mdogo. Haina shida. Wewe baadaye nakuja. Chumbani kwako kuna kanga nyingi. Hizi kanga wewe hata usikutishe. Kwa mfano hii hapa hii. Kuna siku moja nilikuwa nimeenda kwa mamangu Kibaha. Sasa nikaa nimesahau taulo. Nilipofika kule nikamwambia mama nataka kitu cha kuogea ndo akanipa hii. Bas nilivyoitumia nikaona nirudi nayo. Hii ni astumai. Hebu tuachane na mambo ya kanga. Hivi wewe kabila gani? Mimi ni Makonde. Makonde? Kutoka Ntwara. Unajua nilikuwa nasikia tu sifa zenu. Kumbe ni kweli mna balaa kiasiki. Inipa nimekupa vichache tu. Siku kunipa 20,000. Nakupa vitu ambavyo hujawahi kupata. Kweli? Sasa kama leo wenyewe kidogo nzimie. Je, hiyo ambapo unataka kunipa hivyo ambapo sijawahi kupewa, si nitafariki? Hapana bwana. Nina anapiga simu. Stumai, achana naye. Ni msumbufu. Hivi ni kabila gani? Mimi ni Mdigo ila nimechanganya na Angoni. Oye. Nilikuwa nasikia sikia tu Wadigo, nilikuwa sijapata bata kuwa nao. Sasa hapa nina malaria. Je, siku nikiwa sina malaria na ikifikaga usiku wa manane na kuwa na balaa. Nilitakaga kupewa notes kibango kwa Ubungo. Ah, nimeenjoy sana.
Lakini Bure, kuna kitu mimi nataka nikwambie. Kitu gani? Nilikuwa naomba kama itawezekana tuwe wapenzi. Tuwe wapenzi moja kwa moja. Yaani sitaki tena hivi sijui kama tufanye biashara au umeninunua sijui nini. Mimi sitaki hivyo. Na vipi kuhusu Stumai sasa? Yule achana naye. Kwanza muendani. Yaani amuendani kabisa. Alafu sito shule ni mtoto, hawezi kukupa vitu vikubwa ambavyo mimi nitakupa. Kwa hiyo unamaanisha kwamba utakuwa hauniuzii tena, sio? Nitakuwa nakupa bure kabisa. Ila tu inabidi wewe unanihudumia. Vile mafuta mafuta, sijui vichipsi, vipeni peni shuleni shuleni. Hivyo tu basi. Lakini sio biashara tena. Kitonga mwe. Njoo basi ni mimi si unipeleke umakonde nini? Jirani yangu, yani kuna kitu mimi sikielewi kabisa, kimenichanganya leo. Binti yangu ananichanganya sana. Niko ndani nafanya shughuli zangu, mara nasikia simu inaita. Huo mlio tofauti na simu yangu. Nikafuatilia ule mlio, uko tofauti na simu yangu. Nikaenda mpaka chumbani kwake. Nafika tu simu inakata. Nikaanza kupekua pekua. Si nikakuta kaificha chini ya vitabu vyake. Mwanafunzi, mtoto mdogo akashike simu. Wea, chato. Ikabidi nikaanza kuisearch. Jamani, nilichokikuta humo. Hey. Yaani binti yangu ameshaanza kuingia kwenye mahusiano. Anachati na mtu huyo. Mmoja, wa pili ni shoga yake yule mjiga mjiga. Naogopa sana hiki kitu. Naogopa asipate ujauzito. Naogopa aibu. Umri wenyewe ndio ule, bado ka binti kadogo. Yale yale ya mtoto wa shangazi yangu, ndugu yangu. Ndio, na ndio maana mimi nikaja, kwa sababu nyie kwenu yalishatokea. Akasema ngoja niende kwa jirani yangu nijue wao walifanya vipi. Hivi yule kijana yupo? Mama yuko jela. Ila siamini kama yupo jela mpaka sasa hivi. Maana kuna tetesi tunazisikia zisikia, aliachiliwa na kukimbia kijijini kwao. Kwao tena? Ila baada ya kufungwa, Mama Stumai. Ndio maana nakwambia sasa hivi tusitegemee sana mahakama. Kila mbuzi ale urefu wa kamba yake. Haya mwenzangu, wewe una kamba gani hapo? Sasa jirani yangu unanisaidiaje? Maana mtoto mwenyewe mmoja, babako namjua jinsi alivyo mbogo. Akija kupata ujauzito, nambebaje yule baba? Haya kabinti kenyewe ndio hako hako. Leo kanapata ujauzito. Si aibu kwangu? Navomuona na timbuli lake. Utamueleza nini wewe mme wako? Wewe? Kuna ushauri nataka nikupe.
Ila ukiwa sawa utanisikiliza. Usipokuwa sawa basi utafuata mambo ya serikali. Ushauri gani huo? Ushauri wangu. Mimi kuna mama paga moyo. Yuko vizuri huyo hatari. Sio unaona anavongaa shoga yangu. Yuko vizuri bala na anaweza mambo yote. Hayo mambo kwako madogo. Sijakuelewa hapo jirani. Umesema mama, ina maana unamaanisha mganga? Namaanisha mganga mama. Unafikiri hapo tunapitia njia gani? Hapo tumia njia ya kinyumbani. Tumia njia ya kinyumbani. Tufanye kitu kuwakomesha hawa vijana wanaotuharibia watoto wetu. Ah, basi jirani yangu mimi nashukuru kwa kunipa mawazo hayo na kutaka kunisaidia. Basi ngoja nikalifanyie kazi. Hamna shida, mimi nipo kwa ajili yako. Haya. Uwe na siku njema. Haya mama. Hivi kwa nini wanatufanyia hivi? Ila nitawakomesha vijana wote wanaotuharibia wasichana wetu. Kwani upokee simu zangu? Kwa hiyo mimi nitakaa muda wote nasubiri Situmai nipigie simu nipokee. Mbona mwanzoni uko hivyo? Mbona umebadilika sana wewe? Angalia binti. Mara kwa mara nimekuwa nikikwambia kwamba wewe bado ni mwanafunzi. Kwa hiyo utakiwa kuja hapa ovyo bila kuwa na taarifa. Hivi unataka watu wakituona hapa mimi nimesimama na wewe mtu ambaye unasoma, unataka unichukuliaje? Kwa hapa nimekuja na nguo za shule. Angalia wewe. Hakuna mtu asokujua hapa mtaani. Kila mtu anakujua kwamba wewe bado unasoma. Hii kuja kwako hapo ofisini unaniletea mimi matatizo. Kwa nini unaniletea matatizo? Hebu kitu gani ambacho unashindwa kukielewa? Bobby, wewe ndio umenifanya niingie kwenye mahusiano. Na isitoshe wewe ndio umenitoa bikra yangu. Kwenye mahusiano tulianza vizuri, tunacheka vizuri. Sasa leo ndio nini Bobby? Upokee simu zangu na kufuata hapa. Kwa sababu gani upokee simu zangu? Testi zangu ujibu. Bobby, hata kama ingekuwa ni wewe, uone mimi sipokee simu zako. Sijibu testi zako, ungenifuata. Mbona unifanyia hivyo lakini? Basi kuwa na huruma na mimi kwa sababu nakupenda. Kitu gani ambacho unashindwa kukielewa? Kitu gani ambacho unashindwa kukielewa kwamba mimi nimekuambia kwamba nitapokea simu zako na kuja sehemu ambapo tunapanga tukutane, sehemu za siri. Lakini wewe unakuja tu ovyo, unataka nani akuone sasa? Ah, nawakisha kuona iweje? Kwamba simu zangu unapokea. Ungepokea ndio tungeelewana. Situmai, naomba niheshimu. Mimi ni mkubwa sana kwako. Unatakiwa uwe na adabu. Naomba uondoke hapa, nitakupigia simu muda ambao mimi nahitaji kuzungumza na wewe. Na sio kuja hapa na kuanzia leo. Iwe mwanzo na mwisho kuja hapa ovyo. Kwa unanifukuza? Sio nakufukuza, sitaki uje tena hapa, tutakutana huko vichochoroni. Wewe unashindwa kutumia akili, unataka watu wakuone hapa, ukisha kuona wafaidike nini? Shuga yangu, leo na habari njema sana kwako. Habari gani? Kijana anaotembea na binti yako anaitwa Bobby. Tena hilo jina maarufu tu. Jina lake la kuzaliwa anaitwa Adam Leo. Wewe umemjuaje? Mie tena mtoto wa mjini nisimjue. Nimefanya uchunguzi wangu. Nimemgundua. Tena ni rafiki yangu wa Facebook. Mwisho jana usiku tu tumechat. Kwa hiyo hapo shogangu chagua, kusuka au kunyoa. Uende kwenye serikali au nikupeleke kwa mama. Mganga bala. Tena istoshe. Yaani ndo nimeumia zaidi, ni fundi gereji. Ah, mimi niko tayari.
Niko tayari hata sasa hivi twende. Siwezi kukaa na mvumilia mtu anamchezea mwanangu. Mjinga mmoja mpumbavu asiyejielewa na mwangalia tu. Twende hata kama sasa hivi. Hapo sawa. Ila yule mama, Jumamosi ndio anakuja kukilingia. Sawa, haina shida. Mimi nitajiandaa. Jumamosi si kesho kutwa tu. Haina shida, tutaenda. Basi sawa. Mimi ngoja nikuache jirani. Wala usijali, mimi ngoja nichume vimboga hapa, nianze maandalizi ya Jumamosi. Eh. Ah, haipo mbali leo Alhamisi. Mmesema naitwa nani? Adam Leo. Una uhakika na hilo jina kwamba ni la kwake? Eh, hey, Adam Leo. Ni rafiki yangu Facebook. Tawapa dawa. Sawa. Lakini mimi dawa yangu si za kunywa, si za kwenye chakula, wala si za kuoga. Dawa zangu mimi zinaenda moja kwa moja. Unatamani nini? Natamani aachane na mwanangu kabisa. Ikiwezekana awe chizi. Maana akishakuwa chizi, mwanangu hatampenda tena. Yaani mganga, naomba umkomeshe kabisa ili iwe fundisho kwa vijana wote wanaotembea na watoto wa shule. Nitakupa dawa. Nitakupa dawa. Ni dawa yangu ina masharti. Utaenda sehemu yenye maji yanayotiririka, yani yanatembea. Tavua nguo zote. Mimi. Kwani ni nani mwenye shida kati yetu? Yani mchana au usiku? Usiku wa saa 7 kamili. Alafu utanuia kusini, magharibi, kaskazini na mashariki. Saa 7 ya kesho yake mchana utapata majibu. Kama ndo naamka. Kokolo umeamua kunisaliti wewe na mpenzi wangu. Na wakati kabisa unajua kuwa Bobby ni mwanaume wangu. Kwani kwa nini unanifanyia hivyo? Wewe mbona rafiki yangu nimekuamini sana? Unanichekesha, alafu unanifurahisha. Hivi wewe unajiona kabisa unastahili kutembea na Bobby? Eh?
Bobi, tuache sisi watu wazima. Wewe ni mtoto mdogo, katafuta wanafunzi wenzio. Upo nyonyo? Sikiza nikwambie, sasa hivi Bobi ni wakongo mimi na sio wa kwako. Hamwendani hata kidogo. Na ndio maana mpenzi wangu kabadilika sana kwa sababu yako, sio? Aha, kumbe unajua kama kabadilika kwa sababu yangu. Jibu unalo. Unasema nini wewe? Hujanisikia au? Pole sana binti yangu. Na maana nono ulikuwa unajua hili? Ndio nalijua. Kwa sababu hapa mitaani pote wanazungumzia swala hilo. Stumai mwanangu. Mimi ni mama yako, nimetangulia kuliona jua. Na kila siku ninakukataza hii tabia. Utaki kunielewa mwanangu. Ila ninachokushauri mwanangu, umshukuru tu Mungu amekuwa kichaa. Je, angekufa mikononi mwako? Mwanangu Stumai, wewe bado mdogo sana. Zingatia masomo yako. Muda wa kufanya haya mambo unayotaka ukifika utafanya unavyoweza mwenyewe. Lakini sasa hivi soma kwanza. Tafuta elimu yako ujue inakupeleka wapi. Si umenielewa mwanangu? Mimi nimeshakusamea mwanangu. Una haja ya kuendelea kulia. Kazana tu na masomo yako, ufike unakotaka kufika, sawa mama?